Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Tundu Antiphas Lissu ametoa salamu za shukrani kwa wananchi wanaoendelea kumwombea na kumuunga mkono katika kipindi hiki anachokipitia. Kupitia taarifa iliyochapishwa kwenye mitandao ya kijamii na wakili Paul Kisabo kufuatia ziara yake ya kisheria katika gereza kuu la Ukonga jijini Dar es Salaam, kiongozi huyu mkuu wa chama kikuu cha upinzani nchini ameeleza kutambua mchango mkubwa wa maombi ya Watanzania mbalimbali wanaofuatilia kwa karibu mchakato wa shauri lake linaloendelea katika Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ziara hiyo ya kisheria iliyofanywa na wakili Paul Kisabo katika gereza kuu la Ukonga jijini Dar es Salaam ilikuwa na madhumuni ya kufanya mazungumzo ya kina na mteja wake kuhusu hatua zinazofuata katika mchakato wa kisheria unaomkabili kiongozi huyo. Katika mazungumzo hayo ya kisheria, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Tundu Lissu alibainisha kuwa anatarajia kuona uwepo wa wananchi wengi siku ya Jumatatu ya tarehe 10 mwezi Agosti mwaka wa 2026 wakati shauri hilo litakapoendelea kusikilizwa katika Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam. Kauli hiyo ilisambazwa na wakili wa timu ya utetezi kupitia mitandao ya kijamii imeleta maendeleo mapya na kuongeza matarajio makubwa miongoni mwa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na wananchi wanaofuatilia mwenendo wa kesi hiyo kote nchini. Kiongozi huyo wa upinzani amekuwa akipitia mchakato wa kisheria ambao umekuwa ukivuta hisia za wadau mbalimbali wa siasa na masuala ya haki nchini Tanzania kutokana na nafasi yake ya kiongozi mkuu wa siasa za upinzani na historia yake ndefu ya kushiriki katika masuala ya kitaifa. Mchakato huu wa kisheria katika Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unahusisha timu ya utetezi ya kiongozi huyo wa upinzani ambayo imeeleza kujipanga kikamilifu kwa ajili ya kuendelea na mashauri hayo. Mwanasheria ama wanasheria hao represent mwanasiasa huyo wanatarajiwa kuwasilisha hoja zao za kisheria na kuendeleza na utetezi rasmi kulingana na misingi na taratibu zilizowekwa na sheria za nchi. Kila hatua ya mchakato huo wa kisheria inatazamwa kwa umakini mkubwa na taasisi za kiutawala na za kisheria nchini. Nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Tundu Lissu katika nyanja za kisiasa inafanya kila hatua inayojitokeza katika shauri lake kuwa na athari za kijamii na kisiasa. Historia ya mwanasiasa huyu katika masuala ya utetezi wa haki na uongozi wa vyama vya siasa nchini inafanya ufuatiliaji wa kesi yake kuchukua sura mpana sana kote nchini. Wananchi na wafuasi wa siasa wamekuwa wakifuatilia kila taarifa inayotoka kwa timu yake ya wanasheria na taasisi za magereza ili kufahamu mwenendo wa afya na maandalizi ya kisheria. Maandalizi kuelekea tarehe 10 mwezi Agosti mwaka 2026 yanaendelea kufanywa na pande zote zinazohusika na shauri hilo katika Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku hiyo inatajwa kuwa moja ya siku yenye ufuatiliaji mkubwa wa kisheria na kisiasa kutokana na wito uliotolewa na kiongozi huyo wa upinzani
kutoa fursa kwa wananchi kuhudhuria mahakamani kwa wingi kushuhudia mwenendo wa kesi hiyo. Uwepo wa wananchi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mahakamani siku hiyo ya usikilizwaji unatarajiwa kuongeza umakini wa kiusalama katika eneo la Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na maeneo ya jirani. Mamlaka za ulinzi na usalama pamoja na vyombo vya kiutawala mara kwa mara huweka utaratibu wa kuhakikisha ulinzi na utulivu vinadumishwa wakati wa mashauri ya kisheria yanayohusisha viongozi wakuu wa kisiasa nchini. Salamu hizo za shukrani zilizotumwa kutoka Gereza Kuu la Ukonga jijini Dar es Salaam zimeonyesha mtazamo wa kiongozi huyo katika kutambua usaidizi wa kiroho na kisaikolojia unaotolewa na wananchi kupitia maombi na ufuatiliaji wa mwenendo wa afya na kesi yake. Ujumbe huo umekuwa sehemu ya taarifa kuu zinazozungumzwa katika medali za kisiasa na kijamii nchini Tanzania kuelekea siku hiyo ya usikilizwaji wa shauri hilo. Wakili Paul Kisabo kupitia taarifa yake aliyoiweka wazi baada ya kukamilisha mazungumzo ya kisheria gerezani, amebainisha kuwa timu ya wanasheria inaendelea kukamilisha maandalizi yote ya kisheria ili kuhakikisha utetezi unawasilishwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatua hizo za kisheria zinazohusisha mapitio ya nyaraka za hoja zitakazowasilishwa mbele ya majaji wanaosikiliza kesi hiyo. Taasisi za magereza kupitia Gereza Kuu la Ukonga jijini Dar es Salaam inaendelea kutekeleza wajibu yake na majukumu yake ya kuhifadhi mahabusu na wakuhumiwa kwa mujibu wa sheria za nchi, ikiratibu pia fursa za wanasheria kukutana na wateja wao kwa ajili ya maandalizi ya mashauri yao ya kisheria. Ratiba za mikutano hiyo ya kisheria zimekuwa zikifanyika kwa kuzingatia kanuni za utendaji kazi wa taasisi hiyo ya serikali. Mchakato huu wa kisheria unaomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Tundu Lissu, unatarajiwa kuendelea katika Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya Jumatatu ya tarehe 10 mwezi Agosti mwaka 2026, ambapo timu ya utetezi na upande wa mashtaka watakutana mbele ya jopo hicho cha kutetea haki nchini na kuhakikisha kuwa pande zote mbili, kila mtu anapata uwakilishi sawa na kufikia maamuzi ya kuona kwamba ipo kesi Tundu Lissu anapaswa kujibu au amna.